Espoir. Amena. Na tunakaribisha pasa pasa Kapinga kufika kumsaidia kwa tafsiri. And welcome pasa to come and help him to receive praise. Amen, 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 amen. Nasema asante kwa sababu umeendelea kuwa mtetezi katika maisha yetu. Tazama tuko mbele zako, mahali pa presence yako. Kila hewa chafu tayari imekimbizwa katika utukufu wa jina la Yesu Kristo. Acha uwepo wako, mamlaka yako ya kiroho ikae mahali hapa. Wana wako wanatafuta kuifanya kutumia chakula ambacho Bwana uliwaandalia kwa siku ya leo. Sio mimi bali wewe. Asante kwa sababu wewe tunaamini ya kwamba utaenda pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Jina la Bwana liwe. Amen. Haleluya. Amen. Naona mnaangaa kabisa. Asante. Amen. Amen. Siku nyingi atonani. Kweli. Praise God. Nafurahi sana kwa mbele zenu tena siku ya leo. I thank you to I thank God to be in front of you today. Maana imeomba iko hivi. Amen. Because God wanted you and need to be like that. Toka nyumbani kuja huku. As I came here, kawaida sikuwa nafikiria kama nafika leo. Normally I didn't expect to reach today. Amen. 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 Lakini siku moja nilikuwa mchana nilikuwa nimesoma neno sana. But once I was reading the Bible, ilikuwa kama ilikuwa siku ya tatu ndio nilikuwa nimemuita mzee. It was on Wednesday he called me. Sasa hapo nilikuwa nimemaliza kusoma neno la Mungu. And I finished reading the Bible. Nilipokuwa nikisoma, and as I was reading, nikasikia manake usingizi niseme. And I felt asleep. Nikasema mshetani, manake hafitaki hata kunipatia wakati ya kusoma neno. And then I said, how falling asleep. The devil did not give me even the time to read the Bible. Nikaforce to kusoma neno la Mungu. And I forced to read. Amen. Amen. Nilipoendelea kuforce basi. And as I was forcing to read, nikashindwa. It was as hard. Lakini nikasema acha nipumzike. But I said, let's take a short break. Nilipo sema naenda kumsikia kidogo. I went away to rest a little bit. Kumbe Mungu alikuwa anapenda kuongea na mimi. Jina la Bwana. God had a purpose for my sleep. He wanted to talk to me in a sleep before I continued. Bas, na nikapata ile message. And I got a message. Ya hii kanisa. And the message was for this church. Jina la Bwana libariki. May God bless you. Kile nazoweka pia hapa mara nyingi. I know usually I come here. Na mara kwa mara hiyo kwa tuko mbali lakini tunaongea na Mungu. And at times we are far away physically but spiritually we are together. Sikukuwa na hiyo kama wamenipanga kwamba nitahubiri siku ya leo. I didn't know I was planned to preach the day of today. Na kwa ile wakati yeye ndio amenitaarifu kama nimepangwa kwamba nitahubiri siku ya leo. And as I called him on Wednesday, he was the one pastor who told me I was on the plan to preach today. Basi kwa ufupi naweza sema message ni hii. And the message is this. Sikupewa verse. They didn't give me the verse. Lakini akanambia niambie kanisa lake. But God told me to tell his church. Niambie hili kanisa. Attend this church. Ya kwamba je tunajua historia ya Elisha, Elia na Elisha? Others, we know that we church here, do we know the story of Elijah and Elisha? Ilikuwa ni sauti ya Mungu. It was a voice of the Lord. Elisha kama alibarikiwa. Elisha, if he was blessed, kwa sababu alikuwa alinyenyekea chini ya mwongozo wa Mungu. It was because he humbled himself under Elijah who was his master. Kama aliachiwa koti. If he inherited the garment of Elijah, ni kwa sababu alikubali kutii sheria ya Mungu. It was because he wanted to humble himself
before he could be obedient to the word of God. Amen. Amen. Tuko pamoja. Are we together? Kwa hiyo Elisha, Elia alikuwa mtumishi wa Mungu. Now, Elijah was a man of God. Na Elisha alikuwa mtumishi wa Elia. And Elisha was a mentor of Elijah. Unaelewa ile expression? Are you following me? Basi, tutaongeza nile tu. Now, I'm not going to watch. That's what the message. Sasa nilipokuwa nyumbani mimi nakosa mode transport. And now, when I was home, lacking how to come here financially. Nikola saa shetani atafuta kunipigia sana. And I saw how the devil was planning for me to not come. Kaambia mwanzangu, tunaweza kunisaidia tufike kule kesho. And I said to my fellow brother Francois who was sitting there, can you would you please help me to read there? Akanambia hakuna shida, tutaenda. And then Francois said, yeah, there's no problem. We shall try. Ngara kisi tunaishi naye. As we live together, good friends. Akasema hakuna shida. And then I said, yeah, there is. Tutaenda. And we now here. Amen. Amen. Sasa tulikuja. And then when we came, Shetani anakuwa shenga plan kwa za Mungu. You know the devil, he is very clever and he knows when God says the plan of God. Na yeye anakuwa pale juu ya kutia mabaya. And his work is to bound the plans of the Lord. Kan direka tushemje. And then the fuel went off in the car when we went driving. Yeye akasema ah mimi niko na pesa. And then he said, no, I have money with me. Kaambia tuti kwanza sana. And then he said, let's put first 100 kronas. Katie. And then we put it. Amen. Amen. Tulipotia tunakuja. And when we put 100 kronas, we continue the journey. Mimi ndio dereva. And me, I was the one driving. Natembeza nasema hii kabisa tatifika. I was driving and saying, ah yeah, here we have enough fuel. Kile tunakaribia tukifika kama 2 kilometre hapa hivi. Within 3 miles from here. And then the fuel went off again. Amen. It was finished. You know how God is his congress. Ikaisha kabisa. And the fuel was finished again. Kasikia kubariki Mungu tu. And then I felt glorifying God, of course. Yeah. Yeye akanambia bwana twende tu. And then he said, he told me, let's continue. Kakamata gari nikatia pembeni. And then I took the car, I put it aside. Tena sini ilikuwa nyingi sana njiani. And then the snow was too much on the way. Sasa nimeamka asubuhi na angalia nasema mimi siku ya leo tutakwenda. And when I woke up the morning I saw the snow and then I said, oh, today it will be gonna be difficult. Nasema nafika tu. But I said, God said I have to go. Kwa hiyo acha niseme asante kwa sababu Mungu alikuwa. Then let me say thank you because God is faithful. Amen. Amen. Can we clap to the Lord? Amen. Yeah. Tufuate neno la Mungu. And we are going to follow the way. Lakini mbele tufuate neno la Mungu. But before we enter, nauliza tena. I'm going to ask. Nafikiri umepokea ile message. I believe you have received that message. Amen. Amen. Meelewa sio? Have we heard the message of the Lord to us? Wala kukuma kuelewa ili nirudie. Is there anybody who didn't understand the message that the Lord gave him that he may say it again? Nafikiri tumeelewa. Amen. Did you all understand the message? Yes. Yes. One now is here. He didn't understand the message. Okay, message ni kusema. The message is this. Sitarudia tena nilianza sema. I will not take all but I'm going to brief it. Ni kusema. Is this. Elia alikuwa mtumishi wa Mungu. Elijah was a servant of God, anointed of God. Na Elisha alikuwa mtumishi wa Mungu. And Elisha was his servant, his mentor. Alikuwa pale ndio mnyekevu. And the message which is there is the humbleness. Kama utabarikiwa. If you are going to be blessed. Kama utaachiwa poti. If you will inherit. Naomba ushuka. You have to learn how to humble yourself before those God have come. If you just put your shoulder. Siwezi kuplasia. Mungu yetu kia nao patoza. Then this message will judge you. Amen. God himself will take care of you. Hile ndio message. And that's the message. Amen. Amen. Yes. Tuliwahi kuongea juu ya reputation, relation na reputation.
And we talked once about relations and reputations. And I know many of you, as I can remember, you were there at that time. And we talked about relations. And we show how people they go after relations in the world. And we show if you need many relations, you reach where you may transgress before the Lord. And you reach where the Satan will confront you. And in that conflict that the devil will come with, and you may find at a time yourself going aside from the will of God. If you was not called a murderer, that may reach a time where the devil will put you into this matter. And we can see the many of the people who are leading the world, sacrifice. And they are sacrificing. Jina la Mwana libariki. May God bless. And they sacrifice many things that they may be blessed. Is all the blessings that come from the Lord? No, question mark. Haitoki kwa Mungu. Not at all. Lakini natoka kwa ule baba yao. But the Satan also he gives for such a people. Tunapokosea tunafanya tunasema uongo sana. And when we lie, wala tunafanya dhambi za aina yote. When we go through sins, ikaonesha kama baba wa zile baba wa wasema uongo. And the word we read has shown that the father of the lies tuseme, and sins, tuseme baba wa mazambi yote. The father in general of all sins ni shetani. Is the devil. Bwana tumie sana. May God forgive us. Nikasemaka nikamwambia mimi moja. And I applied a term. Nikasema yani ukikuwa mtu wa kuishi katika ile hali. That say that if you are a such man, na inajulikana kama baba wa wasema uongo ni ibilisi. And you know yourself that the father of sins it is the devil. Nikasemaka kwamba ni kusema wewe unaadopte shetani kuwa baba yako. And I told you that automatically you choose the devil to be your father. Bwana tumie sana. May God forgive us. And at last, I finished saying that we don't have to adopt such a behavior and attitude. Don't like to collect all the people, relations around us. Relation kubwa ambayo tunastahili kuchunga. The most and the powerful relation we must take around us. Ni relation yetu pamoja na Mungu. It is our Christian relation together with the Lord. Kwa sababu ukimtii Mungu. Because if you are obedient to the Lord, atafungulia milango. And you will open up your doors. Atafungulia ma relation. You will open good relations for you. Hata kubeba aseme wewe uende kuongea na wale wa Freemasons. And he will not take you to go and relate to Freemasons. Wapo wengi hapa there. You know the Freemasons are here. People wanafanya kazi nyingi sana. People fetish and they are working here. Na wanapoteza watu. And they are misleading people. Sasa kusema kutanane nao. And that you may encounter these people. Watakukuta wewe kumbali utafutana na mambo ya dunia. When they can only encounter you when you are searching for the one. Bwana atumie sana. May God forgive us. Amen. Amen. Nafikiri ndio siku ile siku ndio tuliongea. I think these are the words we talked about last time. Kuonesha kama relation. I wanted to show you that the relation ni kitu kizuri. It is good. Kama unakijereji. If you can't connect in a good way. Na ni kitu kibaya tena. But it's also a bad thing. Kama unakijereji. If you govern it, if you manage it in a bad way, in a wrong way. Siku na relation. We are not saying you don't have to get to have relations. Hapana. No. Kwa sababu maandiko yanatuambia. Because the Bible says. Roho na akili ndio zitamtumikia. That the spirit and the soul they have to work for the Lord. Jina la Bwana libariki. May God bless people. Kwa hiyo ni
wajibu wako wewe. Now it is your duty kujua je hii relation ambayo iko nafanya. To know this particular relation I am applying. Inakupendeza Mungu? Is it parallel to the Lord? Kama inakupendeza Mungu? If it's not horizontal for the Lord, endelea naye. Why continue in such a way? Ikaonesha kama yeye haimpendezi Mungu. And if it's not pleasing God, haina maana kuendelea naye. Why continue with the relation that is not pleasing God? Jina la Bwana libarikiwe. May God be blessed. Ni kuachana nayo kabisa. Is to leave it, go away with it. Kwa sababu kuna watu wengi, because there are many people waliitwa na Mungu. They are called by God. Lakini wakakosea Mungu. But they went away. They went astray. The will of God. Na katika hali ya kukosea Mungu. And in going astray, Mungu aliwaacha. And God forsake them. Na wakapotea. And then they were our astray. Lakini si Mungu apende tukue baadaye. But God does not like that such a situation to be on our side. Kuna plan kubwa sana juu ya maisha. Because he has good projects upon our lives. Amen. Amen. Sasa leo sitazungumza tena juu ya relationship. And now today I'm not going to touch the relationships. Nataka nizungumze kidogo tu juu ya reputation. I want just to talk about reputation. Na tukiangalia kabisa reputation. And if we look at reputation na relation and relation, vinatafuta fanana. They are almost similar. Lakini niko tofauti kabisa. But they are not the same. Iko tofauti kabisa. They are not the same. Reputation ni kitu kikubwa. Reputation it's a wide thing. Acha nipatie mfano. Let me give you an example. Nafikiri sisi sote tunajua historia ya Abraham. I know all of us, we know the story of Abraham. Abraham alipendwa na Mungu. Abraham he was a God beloved. Maandiko katika kitabu cha Mwanzo yanashuhudia kwamba alikuwa rafiki wa Mungu. And the Bible testified that God was in love with him. Na ikafika wakati aliendelea kuswanyia relation zake, reputation zake nzuri mbele. Even though God loved him, he continued taking care of his relation with God. Ilifika hata wakati shetani atafuta kumuiba zao. Even he reached to a time where the Satan wanted to steal him his stand. Lakini kulingana na uaminifu wake mbele za Mungu. But through his faithfulness to the Lord, akakatala kuwa mayofu mbele mbele. But he discovered himself and he rejected to follow the certain way. Na ilifika wakati Mungu ali mimi nasema kani jaribu amena. And we call this temptation. Bali Mungu alimpima katika hali nyingi. God tested him in so many ways. Na wakati Mungu alimpima, and when God was testing him, ikaonekana kabisa ni mtu mwenyewe alikuwa anampenda Mungu. It was shown that Abraham was a God's lover. Kwa hiyo siri moja nataka nikupatie siku ya leo. A secret that I want to tell you today. If you are a God's servant, wala ukipenda Mungu, and if you love God, hata utaweza fanya vile umakosa kwa kawaida. Even though you make small mistakes, ile kitu atumishi wewe unashindwa kuisema. And this many men of God, they have difficult to talk about this. Utaweza mkosea Mungu kwa kitu kidogo tu. You can make a mistake before the Lord. Lakini vitu ambavyo unafanyia Mungu ni vitu vikubwa sana. But in other direction, there are many good things that you do for the Lord. Kwa hiyo unafanya mapenzi ya Mungu zaidi kuliko ya dunia. In other words, you do a lot of God's will in the world. Mungu anapoka na bariki yule mtu. Amen. Baba, and such a person God continues to bless. Kama mimi natoka kusema ile kitu. And if I want to tell this, ilifika wakati Abraham alikosa. There came a time that Abraham he made a mistake. Akaenda kuzini na kujangaza kwa. And he went to sleep with his housemate. Sasa niulize. And try to think. Ile alifanya kwa mapenzi ya Mungu. This what you did, was it a will of God? Haikuwa mapenzi. It wasn't a will of God. Lakini kwa sababu alikuwa tayari ni mteule wa Mungu. But because he was already a God's anointed. Mungu alimpenda sana. A God loved him. Ahadi zote ambazo alikuwa alimpangia. And all the blessings that the Lord was planned upon his life.
zimetimilika. And he made it to pass. Jina la Bwana libarikiwe. May God be praised. Kwa hiyo Mungu anajikaza kusuanyia reputation yake, siaridiki kwetu sisi wanadamu. God, his intention is to take care of his relation together with us, that we may not go astray. Jina la Bwana libarikiwe. May God be praised. God is a wonderful God. Maraki gisi alisema ndaumba mwanadamu. I mean, as he said, the way he was going to create a human being. Na ataishi. And the human being was to survive. Na akatimiza. And God made it to pass. Mungu hakuwake lashi. God is not a fearing God. Mungu hakuwake lashi. He's not a fearing God. Napenda useme kwenye kinywa chako asiye Mungu akwake lashi. Can you say profess from your lips that God is not a fearing God? Sema pokeje na shida kusema. I'm saying God is not a fearing God. God is not a fearing. Hakwake lashi. He is not that person. Messi wanadamu tuko wala. But us as human beings, sometimes we have fear in us. What are you mean sasa? Yes. Kwa nini tuishi vile? Why now that? Kwa hiyo yeye anajikaza kama vile Mungu. He does his best as a God. Anafanya relations zake. Taking care of his relation to his people. Anasema ni Mungu mwanadamu. And he says, I created my people. Sitamwacha. And how forsaken him. Ataendelea kuishi. And then he will has to continue. Anajua shida zako. God knows your problems. Anaendelea kukubariki. But he continues to bless you. Milango ambayo shetani tayari alikuwa amepangilia kuifunga. And all the windows that the devil has planned to close in your life. Anapigania. And God fights on your behalf. Jina la Bwana libarikiwe. May God bless you. Wewe unapatia ushindi katika shida ambazo unazipitia. Imagine even though the life you are living, he continues giving you victory. And he continues being faithful. Lakini anapobariki, when he blesses you, wewe ndio unakuwa wa kwanza kwenda kutongoza watoto wa watu. Remember, when he blesses you, you are now the one to go and trying to go aside to looking for men and women around. Asema hivi amenibariki pesa. And God blesses you with money. Unaanza kuipangia akili ya uchafu ya shetani. And then you are planning to take the money under devotion. Inakutokea sasa. And then this kind of idea is coming to you. Ulikuwa unaheshimiaga bibi yako wakati ya shida. And you were respecting your wife when you were poor. Unafika juu ushabarikiwa. And now you are blessed with a wife. Mungu anakubariki gari ya kusema uko naenda kazi yake unamfanyia vitu vizuri. God blesses you with a car for you to be able to reach to his work. Wala tumie sana. Mm. Ya ile mashida yenu sisi wanadamu. And then you go astray, take the car in another direction rather than the will of God. May God forgive you. Kisha unaona ile gari. As you see, you look at the car. Inakuwa ya kuwa nabeba wa malaya. And then the car is now driving. Wale watu prostitutes. And these prostitutes you are living together. Kama umjui. If you don't know, omba Mungu akuoneshe haya. Ask God to show you the people you are dealing with. Wapo wanaishi. And they are the people who can mislead you and they are alive. Kwa hiyo wapo wanakamata baraka zenye Mungu anawabariki. And there are those kind of people who take the blessings of the Lord, wanazilani wao wenyewe. And then they cast them themselves. Wala kumisa. May God forgive us. Mapenzi ya Mungu.